السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ادعوا إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. Hazrat Amirul Mominin Mwenyezi Mungu amsaidie sana anasema, tafsiri yake ni kama ifuatayo, ya kwamba uite watu kwenye njia ya Mola wako kwa hekima na mawaiza mema, na ujadiliane nao kwa namna iliyo bora. Hakika Mola wako ndiye humjua sana aliyepotea katika njia yake, naye ndiye awajuae sana walioongoka. Ndani ya Qur'ani tukufu katika aya hii na kwenye aya nyingine nyingi, Mwenyezi Mungu ameamuru kufanya mahubiri. Pamoja na hayo, ametoa mwongozo wa kuhubiri kwa njia iliyo bora, na ametoa agizo la kutoa mawaidha ili wengine wapate athari na faida yake vile vile. Na wale wanaofuata maagizo hayo, mahubiri yao daima yanaleta matunda, na kwa fadhili ya Allah wanafanikiwa katika mahubiri yao. Basi kanuni hii daima tunatakiwa kuiweka mbele yetu. Siku hizi kwa sababu ya mtandao wa kijamii, watu huzani ya kwamba kuhubiri ni rahisi. Wenye shauku wanajaribu kuhubiri kwa shauku sana, au wapo baadhi wakienda katika maeneo yenye watu, nchi ambapo kuna ruksa. Nchini Pakistan hakuna ruksa ya kufanya mahubiri, hivyo watu walio na shauku ya kufanya mahubiri wanakwenda huko na wanatimiza shauku yao. Jambo hilo ni zuri, lakini hata mahubiri pia yana masharti na kanuni zake ambazo daima yatupasa kuzizingatia, la sivyo inaweza kutokea athari mbaya, kama ambavyo Allah Taala anasema katika aya hii. Basi kwanza kabisa muelewe jambo hili, kisha mufanye mahubiri, kwani baadhi ya watu kwa sababu ya mahubiri yao wanaleta athari mbaya kwa wengine, na badala ya kupatikana kwa faida nzuri, athari mbaya inapatikana. Na saa nyingine watu wasio waislamu wanapata nafasi ya kuleta shutuma juu ya jamaat na kuhusu mafundisho ya jamaat, jambo lililo mbali na ukweli. Kisha baadhi ya watu ambao wanakuwa wapya katika medani hii na wanadhani ya kwamba sisi tuna hoja nyingi, wakikosa hoja na wakishindwa kuwajibu wapinzani na kuwapa hoja imara, hapo wanavunjika moyo, ilhali hakuna jambo la kuvunjika moyo. Kwa fadhili ya Allah sisi hoja tunazo. Ndiyo, ni jambo jingine kwamba mtu asiweze kuelewa hoja fulani au asiweze kueleza vizuri. Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya inaposema jambo fulani kwa fadhili ya Allah, inasema kwa hikma na kwa hoja.
na inasema kwa mujibu wa mafundisho ambayo mwenyezi mungu amemjalia mtume salallahu alaihi waalihi wasallam ndani ya qurani tukufu ambayo mtume salallahu alaihi waalihi wasallam alifuata mwenyewe katika maisha yake. Basi daima tuzingatie ya kwamba tabligh tunayotakiwa kuifanya iwe kwa njia iliyo bora. safari moja hatmasihi maud alaihis salatu wassalam alitoa agizo muhimu sana kuhusu tabligh, kuhusu mahubiri. hatmasihi maud alisema kwamba niliulizwa ya kuwa tufanye nini ili kusambaza mafundisho ya islam nchini marekani na ulaya. je, inafaa ya kuwa baadhi ya waislamu wajuao kiingereza katika waislamu waende ulaya na marekani na kwa kupitia mawaiza na mahubiri wawazihirishie wenyeji wa huko makusudio ya islam? lugha wanajua, hivyo wafanye mahubiri. hatmasihi maud anasema kwamba lakini sitatoa jibu la swali hili nikisema ndio. jambo hilo ni muhimu sana, kama asemavyo kuwa kwa kujua kiingereza tu au lugha yoyote nyingine mtu hawezi kujua dini, bali zoezi hili lina masharti yake mengine. kuna haja ya kuongeza elimu kama nisemavyo awali. hapo pia katika maeneo mbalimbali watu wanafanya mahubiri, lakini hawawezi kuwapa wapinzani majibu kwa elimu ya kutosha, majibu mazuri kwa elimu ya kutosha. vivyo hivyo kwenye mtandao wa kijamii pia hiyo inatokea kama nimeshasema tayari. basi kwanza kabisa kila mhaziri na mwenye shauku ya mahubiri anapaswa kuongeza elimu yake. mujumuishe shutma. kikawaida majibu yake yanapatikana katika vitabu vya jamaat, na yasipopatikana basi timu ya tabligh ambayo imeundwa nchini muwasiliane nao, munufaike nao. na katika timu ile pia wanatakiwa kupatikana watu wenye elimu, mupate msaada kutoka kwao. kama asemavyo masihi maud kwamba mimi sitatoa jibu kama ndio. kisha anasema mbele kwamba mimi naona haifai kabisa kwamba watu wasiojua vizuri mafundisho ya islam na hawana ujuzi wa sifa zake zenye daraja na pia hawana elimu ya kutosha kuhusu majibu ya shutma zinazoletwa na watu wa zama hizi, wala si wenye kupata elimu kutoka kwa ruhul qudus. jambo hilo pia ni muhimu sana. mbashiri mwenye kufanya mahubiri anapaswa kuwa na uhusiano na allah. anasema kwamba wao waende wakiwa wajumbe wetu. alisema kwamba hilo haliwezi kutokea. alisema kwamba wabashiri wangu wanatakiwa kuwa na uhusiano makhsus na allah ili allah awasaidie. anasema kwamba katika maoni yangu zoezi kama hilo litaleta athari mbaya zaidi kuliko faida yake. ila mashallah, yaani tukifanya hivyo basi tutapata faida ndogo na tutapata hasara kubwa. ila mashallah, saa nyingine faida pia inapatikana. tunaweza kupata mifano moja miwili, lakini kikawaida athari inayotokea inakuwa haifai. basi mubaligh moja na mfanya mahubiri daima anapaswa kuzingatia jambo hili ya kwamba kama tunataka kufanya mahubiri, basi mahubiri yana masharti yake ambayo ni wajibu wetu kuyatimiza. ikitokea hivi ndipo tutaweza kuhubiri kwa njia sahihi. kuhusu tabligh, jambo la kwanza ambalo yatupasa kulikumbuka ni ya kwamba islam ni dini ile ya kipekee na mtume sallallahu alaihi waalihi wasallam ni nabii wa kipekee ambaye ameleta duniani ujumbe ambao ni kwa ajili ya dunia nzima, na mwenyezi mungu alimtuma ili awe nabii kwa watu wote wa dunia, kwa ajili ya kaumu zote, akimfanya kuwa mwonyaji na mwenye kutoa habari njema. lakini muone historia hadi leo ya kwamba idadi ya waislamu kwa ujumla ni ndogo kuliko hata sehemu ya 4 ya watu wote wa dunia. sababu yake ni ipi?
sababu yake ni moja tu, kwamba mahubiri hayakufanywa kwa hikima na ujumbe wake haujafikishwa kwa njia sahihi. Waislamu wanafikiria kwamba tutafikisha ujumbe wa islam kwa kufanya jihadi, ila hali ruksa ya jihadi inapatikana na ipo katika hali moja tu, kwamba maadui watangulie kushambulia. Waislamu walipopewa ruksa ya kufanya jihadi na kuinua upanga, wakapewa muda ambapo makafiri au wasio waislamu wakishambulia islam wakataka kuiangamiza. Ndipo mwenyezi mungu akasema katika sura haj kwamba uzna lilazina yuqataluna biannahum zulimu wa inna allaha lanasrihim laqadir wa inna allaha ala nasrihim laqadir. Imeruhusiwa kupigana kwa wale wanaopigwa kwa sababu wamezulumiwa, na kwa yakini allah anao uwezo wa kuwasaidia. jambo kubwa ni hili, na kisha historia ilishuhudia, ni historia ni shahidi kwamba mwenyezi mungu aliwasaidia na akawa na uwezo wake. Basi mwenyezi mungu alipotoa ruksa ya kupigana vita akawapa, kwa sababu zulma ilikuwa ikifanywa juu yao. Lakini zama za siku hizi si zama za kupigana jihadi ya namna hii. Vita haitokei kwa ajili ya dini, japo waislamu wanazulumiwa, lakini dini haitajwi mle. mwenyezi mungu na mtume sallallahu alaihi wasallam pia wameeleza jihadi ya qurani tukufu kama jihadi kubwa. basi hii ni hali ya kawaida ya waislamu, ambayo kwa sababu yake leo pia waislamu idadi yao ni ndogo kuliko hata sehemu ya 4 ya watu wote wa dunia. waislamu idadi yao ni ndogo kuliko hata sehemu ya 4 ya watu wa dunia. jambo hilo daima tuliweke mbele yetu, na tunatakiwa kuelewa wajibu wetu ya kwamba sisi tuliofanya bayati ya masihi maud na tumefunga naye ahadi ya bayati, wajibu wetu ni kufuata jambo hili, kwamba sisi tutajenga uhusiano kwa allah, na tutajifunza mafundisho yake, na tukifuata mafundisho hayo tutafikisha ujumbe huu katika dunia. baadhi ya watu wanafanya kazi kwa nia njema kama nisemavyo mwanzoni, lakini wanakuwa hawana ujuzi kamili, au wanakuwa hawana kiwango kile cha uhusiano kwa allah ambacho mnadi moja kwa allah anatakiwa kuwa nacho, na kwa sababu yake wanavunjika moyo. jambo hili muda wote mulizingatie, kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam pia ametoa maagizo mbalimbali kuhusu mahubiri. alikuwa anatoa maagizo katika nyakati tofauti. katika riwaya kuna patikana riwaya nyingi. riwaya moja imesimuliwa na ibn abbas kwamba sisi tuliamrishwa kuongea na watu sawa na akili yao. hilo ni la kwanza, kwamba mtu sawa na akili na elimu ahubiriwe, sawa na tabia na dini yake ahubiriwe. mathalan ikiwa tunataka kuwaambia waislamu kuhusu ujio wa masihi maud, basi tunatakiwa kuwaambia kwa mujibu wa qurani tukufu, hadisi na kutoka vitabu vya maulama wao. wenye kufanya mahubiri, mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia ya kwamba, ni hadisi ndefu, humo kuna nukta moja kwamba epukaneni na dua mbaya ya mtu anayezulumiwa. ni muhimu sana kwa wafanya mahubiri hulka zake daima ziwe nzuri na ziwe za juu, na awe na kiwango cha kutimiza haki za binadamu, mpaka asiwe mwenye kupokea dua mbaya ya aliyezulumiwa, bali daima apate maombi yao. atakapokuwa na sifa hizi, allah atatia baraka kwenye shughuli zake. alisema ya kwamba mnatakiwa kuepukana nayo, kwani hakuna kizuizi kati yake na kati ya allah. basi daima muzingatie jambo hili. aya niliyoisoma kuhusu aya hiyo, akieleza ufafanuzi wa mawizatul hasana, sehemu moja masihi maud anasema kwamba mwenyezi mungu ametuwajibisha kwamba tuziondolee shutuma batili kwa hikima na kwa njia iliyowema,
na mungu anajua kwamba sisi wakati wa kutoa majibu hatujawahi kuacha upole na huruma. daima nimetumia ulaini. Anaeleza hali yake, anasema kwamba mimi natoa majibu kwa upole na kwa ulaini, na daima hiyo imeendelea kuwa usuli yangu na mungu ni shahidi juu yake. Mimi daima nimetumia maneno laini. hii ndiyo njia ya mahubiri ambayo tunatakiwa kuichagua. hivyo watu ambao wakati wa kufanya mahubiri wanaanza kutumia lugha mbaya, baadhi ya watu wakishikwa na hasira wanapaswa kukumbuka kwamba mahubiri yetu yawe kwenye mduara wa hulka. maadui hawana dalili na ndiyo maana wanaanza kutumia lugha mbaya, lakini kama sisi pia tutumia lugha mbaya ina maana kwamba sisi pia hatuna dalili wala hoja. baadhi ya watu wanasema kwamba masihi maud pia ametumia ukali. jambo la kwanza ni lile lile nililolieleza kwamba hakutumia ukali, na pale ambapo alitumia ukali akawapa majibu watu akisema kwamba saa nyingine kwa kupata maandiko makali kutoka kwa maadui na wapinzani, mimi nimetumia ukali ili wao pia wapate malipo yao, na kwa njia hiyo waweze kudhibiti jaziba yao. nia ilikuwa njema, na anasema kwamba mimi sikutumia ukali kwa sababu ya nafsi au jaziba ya nafsi, bali nikatumia kwa kufuata aya hii, wajadilhum billati hiya ahsan, kwa hikima sana. ukali nilitumia sikutumia kwa sababu ya hasira ya moyo. nikafanya hivyo ili kuwapa somo na wanaopata jaziba ili kudhibiti jaziba yao katika waislamu. mimi pia niwape majibu na waislamu kisha hawatachukua hatua kali. alisema kwamba mimi nilitumia ukali muda ambapo maadui walikuwa wamevuka mipaka yote katika kuvunja heshima na kutumia matusi. kama mnaona maneno yangu, basi nikayatumia wakati ule kwa sababu ya maadui. na kwa nini nikatumia ukali? nikatumia muda ambapo wao walikuwa wamepita mipaka yote katika kuvunja heshima ya mtume sallallahu alaihi wasallam. alisema kwamba mtume wetu mtukufu sallallahu alaihi wasallam aliye fahari kwa ulimwengu, maneno yalitumika na watu hawa ilikuwa karibu kwamba amani itoweke. wakati ule mimi nikatumia hekima hiyo. hivyo katika vitabu vyake ameizuia jumuiya kutumia maneno makali, na alisema kwamba baadhi ya sehemu mimi nimetumia maneno hayo na sikuwa na njia, lakini kazi yenu ni kutumia upole na hamtakiwi kutumia maneno magumu na makali. na katika ukali wake yeye amezungumzia sawa na historia yao na hakutumia matusi kama wao walivyotumia. kisha akieleza ufafanuzi wa aya anasema kwamba katika Qur'an tukufu hii ni amri kwamba wala tujadilu ahlul kitabi illa billati hiya ahsan. hii ni aya ya sura Ankabut. maana yake ni kwamba msijadiliane na watu wenye kitabu isipokuwa kwa dalili iliyo bora. kisha anasema kwamba hii ni amri ya Allah vile vile kwamba ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmauizati lhasana wajadilhum billati hiya ahsan. maana yake ndiyo hii kwamba kwa njia iliyo bora na kwa njia ambayo iwe inafaa mnatakiwa kujadiliana na wakristo, yani mutumie njia yenye hekima na njia iliyo na nasaha mpaka wao wapate faida. na hii ni usuli ambayo ni kwa ajili ya waumini wa dini zote, hata kama awe myahudi awe mkristo awe muhindu au watu wa zama hizi ambao hawamwamini masihi maud asatu wassalam katika waislamu. kwa ajili ya kufanya mahubiri hii ndiyo nasaha kwamba njia iwe yenye hekima na iwe yenye sifa ya kuwasihi. alisema kwamba njia hii kwamba sisi kwa msaada wa serikali au mungu apishe mbali tuzihirishe hasira, njia hiyo haifai, ambayo si shabaha yetu.
hii ni mifano ya vita ya kidunia tu na waislamu wa kweli na wanaojua njia za uislamu hawazipendi hata kidogo, kwani kwa kufanya hivyo natija ambazo zinafaa kwa wanadamu haziwezi kutokea. hata muslim pia katika tafsiri kabir ametoa ufafanuzi wa udu ila sabili rabbika bilhikma. anasema kwamba maana ya hikima upande wa lugha ameeleza maana zake mbalimbali. kwa mujibu wa lugha alisema hikima maana yake ni upole, yani kwa kutumia upole na akili mnatakiwa kuongea. mungu anasema kwamba mtu asiyefanya hivyo yeye akipata hasira kali anashikwa na jaziba na hawezi kumfahamisha mwingine. kuna maana nyingine ya hikma ni utume. kwa maana hiyo maana yake itakuwa ndiyo hii kwamba kwa msaada wa kurani tukufu muwaite watu upande wa dini. hivyo kalamu ambayo allah ametupatia na hoja ambazo kurani tukufu imetupatia muziweke mbele ya watu, msieleze kutoka kwenu. alisema kwa masikitiko makubwa kwamba waislamu kwamba wangeelewa siri hiyo basi wangeweza kupata ushindi juu ya uyahudi na ukristo. silaha yetu ni kurani tukufu na mwenyezi mungu anasema kwamba wajahidhum bihi, mukiwa na upanga wa kurani tukufu mujitokeze duniani ili kufanya jihadi. lakini ni masikitiko kwamba leo kila kitu ki mkononi mwa waislamu, yani nchi ambazo zina utajiri, lakini kama kuna kitu kinakosekana basi ni upanga huu ambao allah alikuwa ametoa amri kwamba mujitokeze mukiwa na hoja za kurani tukufu. nchi nyingi zina utajiri wa mafuta, nchi 54 ni za waislamu, lakini jihadi ambayo wangetakiwa kufanya kwa mafundisho wa islam wao hawakufanya. hivyo muslim maud alisema kwamba kwa mujibu wa lugha hikima maana yake ndiyo hii kwamba mtu ambaye awazuie watu kutoka ujinga, maana yake itakuwa ndiyo hii kwamba nini muongee kwa njia ambayo mwingine aweze kuelewa na jambo ambalo halielewi liweze kuondoka. yani mnatakiwa kuongea jambo ambalo limalize ujinga na liwe sawa na uelewa wa mtu mwingine. hadisi inasema kwamba amarana rasulullah sallallahu alaihi wasallama an nuqallima nnasa ala qadri uqulihim. mtume sallallahu alaihi wasallam alituamuru kwamba sisi tuongee na watu sawa na uelewa wao na sawa na kipaji chao. kama nilivyosema hapo kabla, baadhi ya watu wanatoa hutuba na wakitumia maneno mazito mazito na istilahi, wanataka kuonyesha haiba yao na wanataka kuonyesha elimu yao. labda watu walio wajinga watapata haiba, lakini hawapati faida kutoka hutuba zao. hapo pia inatokea hivi, tunapoongea na watu ambao ni maulamaa au watu wengine, wao pia wanaanza kuongea, lakini tukianza kuongea nao wao hawatapata faida na watu wa kawaida pia hawaelewi kitu chochote. kunakuwa na mjadala wa maneno mazito tu. tutakapowafahamisha kwa lugha rahisi, inawezekana kwamba wanaosikiliza wapatikane watu ambao waelewe jambo kwa lugha rahisi, na wao badala ya kuwafuata wale wenye kutumia maneno mazito waanze kukusikiliza nini. kisha alisema kwamba muwafiqul haq kalam pia ni hikima. kwa mujibu wa maana hii, maana ya aya itakuwa hii kwamba museme jambo ambalo liwe kweli na liendane na matukio. baadhi ya watu wakizani kwamba tunaendelea kuwaita watu upande wa dini kweli, saa nyingine wanaanza kuongea mambo yasiyofaa. saa nyingine wanatia chumui katika maongezi yao, ilhali hakuna haja ya kufanya hivyo. wazingatie mafundisho ya qurani, mafundisho ya hadisi, vitabu ya masihi maud na wafanya mahubiri, na kisha wamwachie allah matokeo yake. alisema kwamba njia hii haifai kwamba watu waanze kueleza mambo yasiyofaa. zidi ya maadui semeni jambo ambalo ni kweli. wakati wa kuwapa mwongozo mwingine musiti mkapotea, kama allah asemavyo la yazurukum man zalla iza htadaitum.
kama mnasimama imara juu ya mwongozo basi msijali kwamba mwingine anapotea au la upotevu wa mwingine hautawaleteni madhara yoyote hivyo mujisalimishe yaani msiseme jambo ambalo halifai na ni batili kwa wazo hili kwamba labda kwa kupitia hilo nitamwongoza mwingine na mwongozo wako na mwongozo wa mwingine vikigongana basi wakati ule uwe na wasiwasi kuhusu mwongozo wako na mwongozo wa mwingine mumwachie mungu kwani allah hapendi kwamba mumini awe kafiri na kafiri awe mumini kisha akitoa ufafanuzi wa neno la hikma alisema kwamba kuongea sawa na muda na wakati pia ni hikima kwa mujibu wa maana hii aya hii itakuwa na maana kwamba katika mahubiri museme jambo ambalo linaendana na wakati ikiwa kwa kutumia hoja mbalimbali hatari ipatikane kwamba labda maadui watashika hasira na hatari iwepo kwamba labda ye hatasikiliza jambo lako sio lazima sio vizuri kwamba uanze kumpatia hasira bali uanze kueleza mbele yake hoja ambazo ni laini ambazo ziweze kupoza moyo wake kama utaanza kumpatia hasira kwa kupitia mahubiri yako mahubiri hayo hayataleta faida yoyote kwa ajili ya kumwambia tu kwamba sisi ni wakweli masihi maut ni mkweli islam ni kweli na mtu muhammad sallam ni nabii wa dunia nzima ukiongea na mtu mambo hayo bila dalil na bila hikima vitu hivi vitamletea hasira hivyo hii ni sifa ambayo allah ameieleza katika neno fupi na ameeleza njia zote za mahubiri na ndiyo njia ambayo tukiifuata inshallah tutapata mafanikio almoizatul hasana yani maongezi ambayo yanapoza yanalainisha mioyo na yanaleta athari njema kwa kupitia nasaha hii waislamu wameelezwa kwamba msitumie hoja zilizokauka katika mahubiri yenu hii ni kazi ya jumuiya ya ahmadia kwamba ifikishe ujumbe wa islam katika dunia nzima na wakianza kuongea na adui au mpinzani aelezwe aambiwe kwamba katika dini si hoja zilizokauka tu bali nasaha ina vipengele vyake mbalimbali ambavyo tunatakiwa kuvifuata alisema kwamba msiongee mambo ambayo yanaweza kuwachochea watu na mufanye mahubiri kwa moizatul hasana kwa hikima na akitumia neno la hasana alituambia kwamba msiwape watu ghera za batili kama ambavyo maulamaa wa zama hizi wanafanya wajadilhum billatihi ahsan alisema kwamba wakati wa kuongea nao wakati wa kujadiliana na maadui muzingatie kwamba katika hoja mbalimbali hoja ambayo ni nzuri na imara muieleze kama msingi na hoja zingine muziweke chini yake kwani hoja ya msingi ikivunjika basi hoja zingine pia zinavunjika kisha mwenyezi mungu anasema kwamba inna rabbaka huwa alamu biman dhalla an sabilihi wa huwa alamu bilmuhtadin kwa yakini mungu wako anajua yule ambaye ameshapotea kwenye njia yake yule ambaye ameshapotea kwenye njia yake anajua zaidi na pia anajua kuhusu wale ambao wamepata mwongozo humu ameeleza kwamba nini muendelee kufanya mahubiri lakini kama watu hawaamini basi kwa kutoa natija msivunjike moyo kwamba labda hatujui namna ya kufanya mahubiri kwani yawezekana kwamba mahubiri yenu hayana kasoro yoyote lakini yule anayehubiriwa kwenye moyo wake kuna kutu kwamba mungu hakufungua dirisha la mwongozo kwa ajili yake kazi yetu ni kufanya mahubiri na kazi ya mungu ni kuleta matokeo na natija hata masihi maud anasema kwamba
maulamaa wengi na wanaojiita kuwa maulamaa wakipanda juu ya mimbari na wakijiita kuwa wakilishi wa mtume na warisi wa manabii wanatoa mawaiza na wanasema kwamba epukaneni na kibri, majivuno na maasi, lakini matendo yao ambayo wanayatenda wenyewe mnaweza kupiga hisabu kwamba athari ya mambo yao inafikia wapi kwenye mioyo yenu. hivyo kama athari ya mahubiri ya mashekh hawa haipatikani kwenye moyo wenu, basi muone hali yenu. Mkifanya hivyo hata athari ya maongezi yenu haitapatikana. Mnaweza kupiga hisabu kwamba kama mnafanya mahubiri, basi kwanza murekebishe amali zenu na mnatakiwa kuwa na uhusiano na Mungu. Hiyo itakapotokea, basi mahubiri yenu yatafana na yatafanikiwa. Alisema kwamba watu wa aina hiyo hata kama wangekuwa na uwezo wa kimatendo na kabla ya kutamka wangesema wangefanya wenyewe. Katika Qur'an tukufu kulikuwa na haja gani ya kushusha maneno yasemayo lima taquluna ma la taf'alun? Kulikuwa na haja gani ya kusema lima taquluna ma la taf'alun? Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'an tukufu. Aya hii inatuambia kwamba katika dunia walikuwepo wale ambao kusema walikuwa wanasema na wenyewe walikuwa hawafanyi, na pia watakuwepo siku za usoni. Hii ni dalili ya jambo hili kwamba watakuwepo watu ambao kufanya mahubiri wanafanya mahubiri, na saa nyingine watu wanakubali hoja zao, lakini wanapoona matendo yao basi wanapotea. Kama mnataka kufanya mahubiri, basi muone kauli zenu na amali yenu ziwe umoja, ndipo mtafanikiwa katika mahubiri na Mungu atatia baraka. Kisha alisema kwamba mukumbuke jambo langu na musikilize kwamba maongezi ya binadamu yasiwe kwa moyo wa kweli na yasiwe na nguvu ya kimatendo, hayalete athari yote. Kwa kupitia hiyo ukweli wa Mtume sallallahu alaihi wasallam unathibitika, kwani mafanikio na athari iliyopatikana kwenye tabia yake, namna aliyofanikiwa na akaleta athari kwenye mioyo, mfano wake haupatikani katika historia ya wanadamu. Na hiyo hayo yote yakatokea kwani kauli zake na matendo yake zilikuwa zinaendana. Hivyo kama tunataka kufanya mahubiri na tunataka kufikisha ujumbe, basi tutalazimika kufuata njia hii, tutalazimika kufuata njia hiyo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tutalazimika kujenga uhusiano makhsus na Mwenyezi Mungu. Kisha akieleza jambo hili kwamba lema taquluna ma la taf'alun, hat Masihi Maud alayhi wasallam anasema sehemu nyingine kwamba muumini hatakiwi kuwa na rangi mbili. Daima murekebishe kauli zenu na amali zenu na muone kwamba zinaendana kwa pamoja. Maswahaba walioonyesha katika maisha yao nini, pia mufuate nyayo zao na muoneshe mifano ya ukweli wenu na unyofu wenu, ndipo baraka itapatikana katika mahubiri. Lakini kuona kwamba leo nimepata vyombo vya habari hivyo nifanye mahubiri, natija haziwezi kutokea kutoka hiyo. Kisha akieleza ufafanuzi wa jadilhum billati hiya ahsan, alisema kwamba mtu ambaye unataka umsihi kwa lugha njema ni jambo moja tu ambalo mtu akilieleza linaweza kumfanya mtu fulani kuwa adui na linaweza kumfanya mtu kuwa rafiki. Ni maneno tu, lakini namna ya kutamka, njia hiyo inaweza kuleta mabadiliko, inaweza kumfanya mmoja kuwa adui na inaweza kumfanya mwingine kuwa rafiki. Hivyo jadilhum billati hiya ahsan, mufuate agizo hilo. Na Mwenyezi Mungu ametumia neno la hikma kwa ajili ya maongezi kama hayo. Hivyo alisema kwamba yote hikma mwenye shaa anamjalia hikma amtakaye. Kisha alisema kwamba kwa ajili ya kulinda Islam na kwa ajili ya kudhihirisha ukweli wake, jambo la kwanza ni hili kwamba nini, muoneshe kwamba nini ni mfano mwema wa Waislamu. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo hili si kubwa kwamba sisi tumefanya mahubiri au tumefikisha ujumbe. Pamoja na kufikisha ujumbe, tutalazimika kuangalia kwamba sisi tumeleta mabadiliko gani katika hali zetu. Kufikisha ujumbe hakutoshi.
hatutakiwi kuwa na ufahari kwamba sisi tumekuwa waahmadia tumefanya mahubiri na katika orodha ya dailalla jina letu limepatikana. Hapana, bali alisema kwamba kipengele cha kwanza ni hicho kwamba nini muoneshe kwamba nini ni mfano mwema wa waislamu, na pili musambaze sifa zake katika dunia. mtakapokuwa mfano kisha musambaze duniani sifa zake, kisha muone kwamba mageuzi gani yanatokea, mageuzi ambayo watu wenye utajiri hawakuweza kuleta. nini mulete? mtaleta nini? baadhi ya watu ambao wakifanya mahubiri kwa siku chache wanafikiri kwamba natija haikutokea. alisema kwamba wanatakiwa kuongea kwa kutafakari na wanatakiwa kuongea maongezi mafupi. kwa kujadiliana sana mtu hawezi kupata faida yoyote, hivyo anaweza kutamka jambo fulani dogo tu ambalo linaingia kwenye masikio, na akipata nafasi anaweza kufanya tena. pole pole aendelee kufikisha ujumbe wa haki na asichoke. kazi yetu si kuchoka, sio kwamba siku moja tumeweka maonyesho ya vitabu tumefanya mahubiri na baadaye kazi imekwisha. Hapana, bali siku hizi upendo wa mungu na kujenga uhusiano na mungu watu wanaona kama ni ujinga. alisema kwamba siku hizi watu wanaona kwamba huu ni ujinga wa kujenga uhusiano na mungu. kama maswahaba wangekwepo katika zama hizi, watu wangewataja kama wapumbavu na makafiri. watu wamezama katika mambo mbalimbali na moyo wao umekuwa mgumu, hivyo wanapokea athari ya jambo kwa kuchelewa. siku hizi watu wameiangukia dunia, wamezama sana katika mambo ya dunia, watapataje athari? hivyo msifikiri kwamba sisi kwa kufanya mahubiri tutamfanya akubali, au yule anayeongea nami au analeta shutma nitafanya mahubiri kwake. shabaha yetu ndiyo hii kwamba katika dunia ujumbe wa kweli wa islam ufike, na kazi yetu ni kuiambia dunia kwamba katika zama hizi hatmasihi maud alitakiwa kuja, amekuja tayari. kwa ajili yake tunatakiwa kufanya juhudi badala ya kujiingiza katika mijadala mirefu na kufanya maswali na majibu marefu. sisi tuone kwamba kwa kupitia njia gani tunaweza kuwafikishia watu ujumbe zaidi na zaidi. maswahaba pia walikuwa wamefanya hivyo, walikuwa wanafanya mahubiri. siku hizi kwa kuwa watu wamezama katika mambo ya kidunia na kuwafahamisha ni kazi ngumu, hivyo tutalazimika kutumia hikima kubwa sana, na kama tutakuwa na mifano ya kimatendo basi watu wataanza kuelekea upande wetu. hatmasihi maud ametoa mfano wake, anasema kwamba alikuwepo mkuu mmoja wa kata, alikuwa anajadiliana nami. mimi pia nilikuwa na msihi huyu, alikuwa ananitania lakini mimi sikumwacha, nikaendelea kumsihi. atakuwa ameona kwamba huyu ana tabia njema. anasema kwamba nikaendelea kuongea naye bila kukata mahusiano pamoja naye. muda ukawadia kwamba akaanza kulia kwa machozi na akaanza kuomba msamaha. alikuwa ananitania na kisha muda ukawadia kwamba akaanza kulia. anasema kwamba saa nyingine inaonekana kwa mtu mwenye tabia njema ni mtu mwenye bahati mbaya, lakini anakuwa mwenye tabia njema. kwa kumsaidia na sawa na uelewa wake muendelee kuongea naye, basi anaelewa tu. alisema kwamba kumbukeni kwamba kwa ajili ya kila kufuli kuna ufunguo, kwa ajili ya jambo pia kuna ufunguo ambao ni njia iliyo bora. mnatakiwa kuongea kwa njia iliyo bora. anasema kama ambavyo katika dawa fulani inafaa kwa mtu fulani na inafaa kwa marazi fulani, vivyo hivyo kila jambo linaweza kuwa makhsus kwa mtu makhsus. sio kwamba mtu aanze kuongea na watu wote kwa njia moja tu. mwenye kufanya mahubiri hatakiwi kukasirika juu ya jambo fulani la mtu, bali aendelee kufanya kazi yake na asichoke. matajiri wanakuwa na tabia yao, wanakuwa wameghafilika na dunia, hawawezi kusikiliza mambo yote. hivyo mnaweza kuwasihi kwa njia moja au nyingine. mna kazi ya kuwasihi wote, matajiri na watu maskini vile vile. kwa ajili ya kuwahubiri watu wa matajiri alisema kwamba muwasihi sawa na muda na wakati. anatoa mfano wa Ibn Arabi, anaandika kwamba
kwa ajili ya firaun mwenyezi mungu alimwambia musa kwamba amtendee kwa upole. humo kulikuwa na siri kwamba mungu alikuwa najua kwamba mwishowe huyu atapata imani. hivyo anaandika kwamba neno la amanto lilitamka kutoka mdomo wake. alipokaribia kufa na kuzama alisema amanto. hat musleh maud kuhusu mahubiri anatoa mfano hat yusuf alahi salatu wassalam kwamba hat yusuf alipotiwa ndani kulikuwepo mahubusu wawili pamoja naye. akieleza hali hii anasema kwamba hat yusuf alahi salatu wassalam alitumia neno la hikima ili kuwahubiri. ilikuwa hatari kwamba labda akiwahubiri wao watapata hofu. kwanza akawatia moyo kwamba sitachukua muda wenu mwingi bali nitamaliza jambo langu kabla chakula kufika. akafanya hivyo ili wasipate hofu na waendelee kusikiliza kwa makini. inaonekana kwamba yusuf alah salam alikuwa hapati nafasi ya mahubiri. hivyo akaona kwamba swali lao ni njia moja ya kuanzisha pamoja nao mahubiri, na akaelewa kwamba kabla ya kutimiza haja zao nitafanya mahubiri na watalazimika kunisikiliza. kisha ametoa mfano wa mtume sallallahu alaihi wasallam. huu ni mfano mmoja wa yusuf ambao muslim ametoa. mfano wa pili ametoa wa mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba katika zama ya awali alipotaka kuwahubiri watu wa makka na watu walikuwa wanakwepa, walikuwa hawamsikilizi. mwishowe akaandaa dhifa moja mtume sallallahu alaihi wasallam na akataka kuwalisha na kufanya mahubiri, lakini wao wakaondoka. kisha mtume akachagua njia nyingine kwamba akawaalika tena, na kabla ya chakula kufika akawaambia kuhusu madai yake. watu walikuwa wakisubiri chakula, hivyo wakapata nafasi ya kumsikiliza na mtume akapata nafasi ya kuwasikilizisha. kutoka aya hii tunapata kujua kuhusu njia ya manabii ya kufanya mawaiza. hivyo daima kumbukeni kwamba jambo lisemwe na lisiwakasirishe wengine. alieleza usuli moja kwamba semeni jambo ambalo liwe sahihi na muliseme kwamba wengine wasilichukulie kama mzigo. hivyo semeni jambo kwa hikima na mulizingatie hilo daima dawamu. wakati ule ambapo hata wazo lisingeweza kupatikana kwamba ulaya utasilimu, hata masihe maud alisambaza makala zake kwa kutafsiri katika kiingereza, na mwenyezi mungu alipomjaalia jumuiya na akawapatia mwongozo kwamba jihad ni njia kipengele kimoja cha islam ambacho hakiwezi kuachwa, kama vile swala, saumu na hija na zaka ni amri za islam, vivyo hivyo jihad pia ni katika amali hizi ambazo kuzifuata kwenye kila zama ni muhimu sana. na hii ndi njia ya jihadi. katika zama hizi sisi tunashutumiwa kwamba sisi hatufanyi jihadi. tunafanya jihadi, lakini njia ya jihadi imebadilika. mijadala inaendelea kufanywa. watu ambao si wahamadia wanaleta shutuma kwamba sisi hatufanyi jihadi, sisi tunakataa jihadi, ilhali hii ndio jihadi tunayoifanya. kwa kufanya mahubiri tunafikisha ujumbe katika dunia. tunafanya mahubiri ya islam na ahmadia, na kwa kupitia ahmadia tunaendelea kuwaambia watu kuhusu mafundisho ya islam. afrika, ulaya, marekani kusini, marekani, australia na kwenye visiwa tuna mission zetu. vitu hivi ni kwa ajili ya kitu gani? ndiyo jihadi ambayo tunaifanya. hivyo kusema kwa sisi hatukubali, hatuamini jihadi ni batili, si sahihi. kama nisemavyo, njia ya jihadi imebadilika. hata masihi maud alisema kwamba sasa jihad ni kwa kupitia kalamu, yaani kalamu zenu ni kama upanga wenu, hivyo kwa kutumia kalamu mufanye jihadi. hii ni kazi ya kusambaza dini na hii ni zama yake, na kwa ajili yake ni muhimu kwamba nini mufanye jihadi kwa kutumia kalamu. jambo hilo tulizingatie daima dawamu na tuiambie dunia kwamba nini mnajadiliana nasi vipi, kwamba huyu siye masihe maud aliyedai kuwa masihi aliyeahidiwa,
au masihi maud hakutakiwa kuja kwa njia hiyo. Tutalazimika kuwaambia kwamba qurani na hadisi inasema nini. Upande mmoja wanakubali kwamba masihi na mahdi atakuja, upande wa pili wanakataa. sisi tusichukulie mijadala yao katika maneno au kwenye mizozo. Tukifanya hivyo haitatokea faida yoyote. Hivyo tunatakiwa kuwaambia kwamba shabaha yetu haswa ni kuleta ushindi wa islam duniani, kwani mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja kuwa nabii na mtume kwa dunia nzima. Leo idadi yetu ni ndogo sana, hata kuliko sehemu ya 4 ya watu wote wa dunia. Maadamu hatuleti dunia chini ya bendera ya islam, kivipi tunaweza kusema kwamba tumefanya kazi kubwa sana? Hii ndio kazi yetu leo, kwamba tufanye jihadi na jihadi yetu itafanikiwa. Tukifanya jihadi kwa njia hiyo, jihadi yetu itafanikiwa. Waila waislamu ambao wanataka kufanya jihadi, je, jihadi yao italeta natija yoyote? Haileti natija yoyote. Hii ndio jihad ambayo kila ahmadia anatakiwa kuifanya. Hata masihi maud ametuambia, na sio kwa kutumia upanga. Ni jihad ambayo haileti natija yoyote, bali waislamu wanaendelea kupata usumbufu na majuto. Lakini tunatakiwa kuwaambia kwa akili na kwa hikima. Tutumie mbinu mbalimbali za mahubiri, tujenge uhusiano na Allah. Wabashiri pia wanatakiwa kutayarisha wanajeshi kwa kuwalea ambao wafanye jihadi hii. Na mimi nawaambia wabashiri kwamba wao wana wajibu mkubwa sana. Kazi yao sio kuilea jumuiya tu, bali pamoja na kuilea, kazi yao ni kuwasaidia wanajumuiya ili wajenge uhusiano imara na Mwenyezi Mungu. Watakapofanya hivyo, basi waongeze elimu yao na wawatayarishe kwa ajili ya jihadi hii, na wakifanya hivyo ndipo wataweza kutimiza ahadi yao. Hata Musleh Maud akiwasihi wabashiri, safari moja alikuwa amesema kwamba watumie mbinu gani kwa ajili ya mahubiri, na mbashiri moja anatakiwa kuwa na sifa gani. Bali katika nyakati tofauti alikuwa ametoa nasaha kwa wabashiri. Orodha ni ndefu, nikipata nafasi nitazieleza. Wakati huu ningependa kueleza kwa kifupi muhtasari wa nasaha hizi. Jambo la kwanza ni kwamba mbashiri anatakiwa kuwa na hali ya utakaso wa nafsi yake, afanye juhudi ya kutakasa nafsi yake na kisha afanye juhudi ya kuitakasa jamaati. Anapaswa kuwa na tabia ya kusali sala ya tahajudi na kisha awahimize waahmadia wafanye ibada. Asome Qurani tukufu mwenyewe na pia awahimize waahmadia wasome Qurani tukufu. Kama anataka kutayarisha dayane ilallah, anatakiwa kutumia njia hii kwamba yeye amkumbuke Mwenyezi Mungu mwenyewe na kisha awahimize waahmadia wamkumbuke Mwenyezi Mungu. Pia alisema kwamba awe na maktaba yake binafsi, kwani kwa njia hiyo elimu, shauku ya kusoma inaongezeka. Siku hizi desturi ya kuweka vitabu imepungua, lakini kwenye tovuti ya Jumuiya al-Islam vitabu vingi vinapatikana. Watu ambao hawapati uwezo wa kununua vitabu au shauku haizaliki, wao waangalie upande huu na wapange muda kwa ajili ya kusoma. Na pia kuna sifa nyingine ya kumtawakali Mwenyezi Mungu. Mbashiri anatakiwa kuwa na tawakali juu ya Mwenyezi Mungu. Anapaswa kujua kwamba Mwenyezi Mungu ndiye kila kitu, kwa kupitia yeye tu tunapata kila kitu. Anapaswa kuwa na uhusiano imara na watu. Pia yetu inakuwa imezofika, ndiyo maana hatupati mafanikio katika medani ya mahubiri. Ni wachache ambao wanaangalia upande huu kwamba wawe na uhusiano na watu. Tukizidi katika jambo hilo na tukiliongoza timu yetu, basi medani ya mahubiri zitafunguka. Kisha anapaswa kuwa na azma na ujasiri wa kukataa kitu kilicho kibaya. Hii ni sifa moja kubwa ambayo mbashiri anatakiwa kuwa nayo. Anapaswa kuwa na tabia ya kudumisha katika mambo. Sio maana kwamba amefanya mema siku 4 ameonyesha jaziba ya mahubiri siku kadhaa, au amefanya ibada kisha amesahau. Hapana,
bali mwenyewe awe na tabia ya kudumisha katika vitu hivi. wakati huo huo alete roho katika jumuiya. watakapofanya hivyo, yani wabashiri, basi roho hii itapatikana katika jumuiya vile vile. ndipo dayane ila watakuwa tayari ambao wataweza kutoa majibu ya maswali ya watu kwa njia sahihi, na hawatahisi majuto, hawatapata majuto. kama masihi maud alivyosema kwamba wanaojifunza lugha, sio maana kwamba kwa kujifunza lugha njia ya mahubiri inapatikana, bali kitu halisi ni elimu. wanapaswa kuwa na tabia ya kufanya tafakur, wanapaswa kuwa na uhusiano na allah. hivi ni vitu ambavyo mubashiri anatakiwa kuwa navyo, na afanye juhudi ya kuwafundisha wahamadia vile vile. hiyo itakapotokea, tunaweza kuleta mabadiliko makubwa, mageuzi makubwa. tunaweza kupeperusha bendera ya mtume muhammad SAW katika dunia, na tunaweza kuwaambia waislamu kuhusu uhakika wa masihi maut na mahdi maut, na tunaweza kuwaalika, kuwapatia mwaliko wa kuingia katika baiat yake. ni wajibu, majukumu mengi ambayo yatupasa kuelekea na kufanya juhudi, na wabashiri wana haja ya kutoa mchango mkubwa sana. mwenyezi mungu awajalie wote, awajalie madayan vile vile kwamba waweze kujipatia elimu sahihi, wajenge uhusiano imara na allah, na kisha waweze kufikisha ujumbe wa islam ahmadia kwenye kila kona ya dunia. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.